zangu nakupa kupitia wimbo, pokea kabisa. Asi pokea. Ni mtumishi Francis Mandi, tuko naye mgeni wangu Damaris Mbeke, mwimbaji wa nyimbo za injili, akitueleza mengi zaidi kuhusiana na huduma yake ya uimbaji. Hii ni kazi yake mpya kabisa. Shukrani zangu zipokee. Wow, Damaris, nyimbo nzuri sana hii.
Pokea shukrani zangu nakupa kupitia wimbo. Mm-hmm. Tueleze machache kuhusiana na hii nyimbo. Wimbo nimeurekodi nikienda, nilikuwa naenda course juzi, mwezi wa 4 tarehe 1. Naam. Sasa nikawa Mungu alikuwa amenipa promotion pale kazini. Nikaona nimshukuru Mungu kwa wimbo. Kwa sababu watu wengi walitamani pia kupromotiwa ama kupata. Naam, kweli. Hata niseme muda wao kwa umefika. Mm-hmm. Lakini Mungu akanipa hiyo nafasi. Siti mimi nimequalify sana. Siti nimesoma sana. Mungu akaona anipe kile cheo, tena kile cheo. So nikasema Mungu, wacha nikupe shukrani kwa wimbo. Mm-hmm. And apart from that amenipa uhai, uhai wa bure. Hata afya, amenipa nguvu. Yeah. Mm-hmm. That's why nili. Yaani ukaamua sasa baada ya kufanya maombi wacha niweke kwa wimbo. Shukrani zangu ni package azipate kwa wimbo. Yeah. Wow. Mm-hmm. Asante. Kwa ilikuja wakati huo ambapo unaendelea na training ama ilikuja wakati gani? Nilikuwa nimepromotiwa. Mm-hmm. So nimeambiwa nimepromotiwa and then tumeambiwa twende training. Mm-hmm. So on my way nikienda sasa hiyo course mpaka tuende course tukina ukipromotiwa mpaka ukue kwa kufanya course ndio kama kutapa muhuri ya kwamba uli nene. On my way nikapitia studio record na nikaenda sasa course. Amen. Wow, asante sana. Yeah. Labda una malengo gani katika huduma yako ambapo unasema kwamba nataka nitimize hiki na kile? Wajua kila mmoja na malengo. Yeah, lengo langu nasemaje? Mm-hmm. Sitaki nisikike Mombasa peke yake. Aha. Yeah. Ombi langu ni kwamba nisikike kimataifa. Mm-hmm. Na si mimi ndasikika ni Mungu. Mm-hmm. Ya kwamba Mungu ajulikane kila mahali. Aha. Kama atatumia mimi sawa. Aha. Mimi niko tayari. Amen. Wow, asante sana. Msikilizaji, tuko naye. Labda kuna kitu cha kumwambia tukimalizia. Shukrani sana, naona jumbe zako zipo nyingi. Upande ule wa simu pia naweza nikapokea kama mbili hivi, kwa hiyo kama uko tayari nitakuwa nikipokea simu yako. Bwana asifiwe, ni Baraka Ngome kutoka Utange. Wasema Mungu abariki mgeni wetu sana. Asante. Anaitwa Baraka Ngome kama sijakosea. Francis Mani msalimia Watindata, ni mtumishi Steven Nguni. Watindata. Asante. Shukrani sana mtumishi Mani. Uliza msanii wetu nyimbo zake naweza zipata wapi? Huyu ni Hani kutoka SM za Rabai. Mhm. Utapata nyimbo zangu pale YouTube. Uh-huh. Andika Damaris Mbeke, Damaris Mbeke. Uh-huh. Ama andika nikuimbie, itakupeleka kwa Damaris Mbeke. Aha. Nikuimbie ndio inajulikana sana. Akiingia pale kwenye YouTube, type tu Damaris Mbeke, nikuimbie. Ama andike nikuimbie, itamletea tu Damaris Mbeke. Aha, itakuikija. Yeah. Wow, asante sana. Mimi nasema kwa msalimie mgeni, mwambie nimebarikiwa na huduma yake, Mungu aendelee kumuinua.